Shalom, Bwana Yesu asifiwe sana. Anayeongea hapa ni Veronica Lucas. Kama ni mara yako ya kwanza kuwa katika chaneli hii, nikukaribisha sana ndugu katika Kristo. Upo mahali sahihi. Mahali hapa pana mafunzo, mafunuo na maonyo mbalimbali ambayo yote yatakusaidia kufua vazi lako na kujiandaa kwa ajili ya unyakuo. Haleluya. Nimepewa ujumbe muhimu unaohusiana na Biblia. Tumkaribishe basi Roho Mtakatifu ili aweze kutumia kinywa hichi kama alivyokusudia muda na wakati kama huu pasipo kuongeza wala kupunguza. Baba yetu, Mungu wetu, ketie mahali pa juu palipoinuka. Tazama, tunakuja mbele zako muda na wakati kama huu. Tunakuinua Bwana wetu Yesu Kristo. Sifa, heshima na utukufu tunazielekeza kwako. Tunasema asante Bwana kwa muda na wakati kama huu kutukusanya mahali hapa. Tunaikanyaga miungu yote, maana nitakataka haina maana yoyote mbele zetu. Bwana Yesu Kristo, ninakushukuru kwa kutukusanya mahali hapa. Sifa, heshima na utukufu tunazirudisha kwako. Tazama, tunamkaribisha pia Roho Mtakatifu akapate kutuelekeza ujumbe huu sawa sawa na vile ulivyokusudia. Bwana Yesu Kristo, ninaomba pia ulinzi kwa kila anayesikia. Ninaitoa damu yako takatifu, nafunika ufahamu wa kila mmoja, najifunika hata na mimi na kinywa hiki, nafunika ujumbe huu na channel nzima kwa ya mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Katika jina la Yesu Kristo, tazama Bwana majeshi, nafunga kila milango ya uovu kwa damu ya Yesu na kugongelea muhuri wa Roho Mtakatifu. Nimeomba hayo yote nikiamini. Amen. Bwana Yesu Kristo amenipa vifungu viwili vya kusimamia katika huu ujumbe, ambao kifungu cha kwanza kinatoka katika ule Samueli wa kwanza sura 14 mstari wa 4 mpaka wa 7. Na kifungu cha pili kinatoka katika kitabu cha Hesabu katika ile sura 15 mstari wa 11 mpaka wa 17. Hivyo basi ukipata muda utapitia hayo maandiko matakatifu na Roho Mtakatifu akufichulie zaidi. Kianzia katika kile kitabu cha Samueli, Roho Mtakatifu akawa ananipa ule ujumbe kwamba kuna majina yameachiliwa mbele ya Biblia takatifu. Lengo ni kuwafanya watu wasisome Biblia takatifu. Yameambatanishwa katika Biblia takatifu kwa kusudi maalum. Na katika kitabu cha Hesabu, Roho Mtakatifu akawa ananiambia kwamba majina haya ndiyo itakavyokuwa yakiandikwa kwa kila Biblia. Wameandaa hesabu ya hizi Biblia zenye majina, ambayo majina hayo yatakuwa upande wa chini wa Biblia. Wameweka utiisho kwa kila atakayekamata hizi Biblia. Ataelewa maandiko sawasawa na matakwa yao na kutembea katika njia wanazotaka wao. Zitakuwa na mionekano ya kuvutia kama vile wanavyotaka watu, na wao watafanya hivyo hivyo. Katika kusanyiko takatifu watatiishwa kufanya kitu kimoja tu. Bwana Yesu Kristo anawaambia, kuweni makini na ujumbe huu. Amina. Baba yetu, Mungu wetu, Yesu Kristo, ninasema asante kwa muda na wakati kama huu. Asante kwa Roho wako Mtakatifu ameniwezesha kufikisha ujumbe huu sawa sawa na vile ulivyokusudia. Ninaufunga kwa damu ya Yesu na kugongelea muhuri wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, nimeomba nikiamini. Amen.